Praise God. Me, I'm good, I'm blessed, I'm here. And I'm happy for the Lord and His doings. So, karibu sana and welcome. Help me to tag all your friends. Invite them, let them understand. Kwamba tuko live pale Facebook and YouTube. Shala kalabago shete pakatala balandi. Zoro pakatalada. Halalalush. Yes. This is a very crucial week. Ile tunakumbuka what happened on the cross. And I want to tackle different sermons zinahusu the cross and the blood, the death, the resurrection of Jesus Christ. And the deliverance about to lipata kwa msalama. Manake it is good to have that knowledge. Ni vyema sana ku have that knowledge. And I brief on Friday. By Friday utakuwa umeelewa kile kitu. Alafu Friday nitaonyesha the stages zote Jesus Christ lazima angepitia. And ili atukomboe. Kwa hivyo, get ready for this one. Help me to share if hauja share. Tag marafiki wako if hauja wataga waite. And karibu sana. Karibu sana. Help me to understand the experience yako after jana. How you faring. Jeni kimbe uko hapa. Najua utahamia tu Facebook. Watu wa Facebook tunawajua. Hata wakikaa unakuta kwamba wanarudi pale Facebook, watu wa YouTube unakuta kwamba lazima atakaa pale. Thank you watu wako pale kwa Reverend Kevas Karanja Facebook channel. Na pale kwa YouTube, Reverend Kevas Karanja YouTube channel. Hey, Reverend Kevas Karanja. Kevas Karanja Vishu. So there are so many of them. Na unakuta kwamba zile zingine hazitumiki. That's why kuna hiyo ambao tukuja kufungua baadaye. Na ni muhimu sana. Imeendelea vizuri sana. Na if uja ilike, unaweza ilike. If uja subscribe, unaweza subscribe. Ni vyema. So, get ready for this one. Help me to share, tag all your friends. Waitu watu tumbarikiwe pamoja. Waitu watu tusome Bible pamoja. The voice of the blood. The voice of the blood. Mother nasema kwamba tunashukuru Mungu for the peace. Mother si tuliomba. Tuliomba lazima. Lazima. Tuliyesema kwamba tunaombea mtanga the first day after tunamalizia. Atunge mwaga hiyo mafuta alafu Mungu akose kusikia. Lazima Mungu agetana makubwa. Hii mtanga ikine naona kuanga na impact sana. Atuwezi tenenea mtanga wa taifa alafu madamu anaendelea. Lazima Mungu age intervene. And we are so happy for that. And we are so grateful for what God did. Caroline. Nate Mogai, thank you. Sarah Dong, thank you. Sarah Ruvai, Betty Karanja. Anasema kwamba aliwaka moto aje. Aliwaka moto jana aje. Aliwaka moto aje iwaka, eh? Gabraki, aliwaka moto. Anasema kwamba it was great. It was great. Wow, thank you. Thank you. If una testimony na uja share with us, encourage mtu ambaye kwa mahali pale, maybe ana maumivu kama yako, naone kile ambacho Baba anatenda, and we thank God for what God is doing, na tunaamini kwamba anatenda makubwa na maajabu, na atazidi kuyatenda. Yes, na bado. Yesterday was... wow. We thank God for yesterday. It was such a powerful service. What about yesterday? It was such a powerful service. Okay, yeah, just help me to share. Tag all your friends, invite them. And wajulishe kwamba tumefika na tuko. Tumefika na tuko. Yeah, na tuko hapa. Friends, anasema tayari amefika. Beth Wajiko, thank you. Karibu sana. Net Mongai. Usiingie peke yako, ingia na mtu. Ingia na mtu pale. Ingia na mtu pale akuje abarikiwe hata yeye. Yeah. Destiny Jenga, thank you. Janet anasema kwamba anafuatilia tu pole pole. Desurago ni ara fujo, eh? Elizabeth Arimu nasema kwamba pale Mombasa, Kongo ya. Mudoka peni na kwa leo umesema ukuja YouTube. Karibu sana hapa YouTube. Karibu sana. Varesha, thank you so much. Regan, Joroge, bwana Yesu asifiwe.
Mimi niko mzima, Virginia Wangari, karibu sana. Ah, Sharatika Bano Vasiri Garadish. Thank you, great people, thank you. And we are so grateful for the doings of the Lord. And so happy. Thank you. Thank you. Okay. Hakikisha kwamba hujaachwa nyuma. Hakikisha kwamba haujaachwa nyuma. Hiyo nimesema nitasoma hiyo. Hiyo. Kuna mesi nimesema hapo nitasoma. My God. So if you share pale kwa Facebook au mitu share, if you tag, tag marafiki wako, waite tubarikiwe, wacha tubarikiwe pamoja, wacha tusikie kile Mungu anataka tusikie pamoja. Yeah. My God. Sasa blessed sini nilikuacha Facebook, kwani ulikuja YouTube? Nilikuacha huko pale nini? Sasa tena nimeona uko huku. Veronica, how are you doing? I thought utakuja ni utakuja jana. Au una plan kuja Easter? Ate. Iwa chote. You know. So get ready for this one. Karibu sana, karibuni sana. Vajasmeko umeshare kwa marafiki. So, is this one denice or what? Yeah, holiness, yes. Jana wa prayer lazima na tuliomba, tukasema kwa maombi yetu ya kwamba tunaombea this nation for the peace na vituko na kuimbiwa na hiyo kuchomwa. And that's why we had 3 days of prayer and fasting. And we are so grateful for the Lord. Kwa now we have peace. And tunahubiri vizuri sana. Leo kulikuwa kuzuri sana. Na mpaka madamano ya kaisha. Na tulinenea the first day, Wednesday, tukatukua ile mchanga. And jana tukanenea ile mchanga again. Tukadikiria, Father, thank you. Na tukadikiria kwamba hiyo tumemaliza. Na tukavunja covenant zote kwa mchanga. Tukavunja jari zote kwa mchanga. Vifo kwa mchanga. And we are so grateful. Thank you kwa watu ambao waliparticipate kwa hizo siku tatu za kufunga na kuomba. And I believe the same way Baba amefanya kwa taifa. The same way Baba amefanya kwa nyumba yako. The same way Baba amefanya mpaka kwa watoto wetu. The same way Baba ameonekania mpaka watu wetu. So believe God ya kwamba our God kile ametenda kwa taifa. The Bible says pray for the peace of Jerusalem because the peace of Jerusalem is your peace. Na mimi na kwamba vida kumetendeka divyo kuna tendeka mpaka kwa biashara zetu na kwa maisha yetu. Hivyo divyo Jehovah God anafanya. So get ready and thank you kwa watu ambao wamesema kwamba and natomboa wanamalizia leo. Natomboa namalizia maombi leo. Walisema kwamba mahali tu wamekuta tukiendelea tumalize. No problem. That's what we call faith. That's what we call faith. Yeah. God, if haujapata mpaka kwa familia, ngoja uone kile baba atatenda mpaka kwa familia yako. Ngoja kile baba atatenda mpaka. If kuna kitu kimenijenga sana, ni kuona watu wengi sana ambao wamegoja makaratasi wamepokea. Yeah. Dani nasema kwamba yesterday was proof of the anointing of the soil. Yeah. After tulie hiyo mchanga, hiyo iki nini lazima kuletwa, lazima kulipuke. Ati ani mwuse inasema kwamba hiyo mchanga ati inafaa kuombewa sana. Yeah. Nims. Hakuna kitu kizuri kama kusikiza kile ambacho baba na kuongoza ufanye.
Hii inakuanga muhimu sana. Ukisikiza kile ambacho baba anakuongoza ufanye. Hii inakuanga muhimu sana. Yeah. Muhimu sana. So we are so grateful and we thank God for what God anafanya. Na Mungu ainuliwe. Yeah, kama ujeli, hata kwa familia zetu wametenda. Yes, hata kwa biashara zetu. Yeah, hata kwa biashara zetu. Just wait and see. So nataka tuangalie about the voice of the blood, the voice of the blood. Mesema kwamba hii wiki ni wiki special sana. Manake you remember what happened for us. Manake ni vyema sana kujua kwamba kuna watu wengi sana, if you don't understand about the cross, then you don't understand about the gospel. You don't understand about the gospel. So lazima tujaribu kuingia kiundani. Tuangalie haya mambo kwa undani sana ili tupate kubarikiwa. Kwa hivyo let's pray, we believe God. Alafu if una testimony yako utaandika pale au kwa 0726541172, andika testimony, tutaisoma tukamalizia mahali pale. Then after that, if you have your offering, your fasting, utatuma kwa 0716-508751. In the whole of this week, tutakuwa tunatuma gift zetu. Kile unaona kombo tasaidia watu ambao hajiwezi, the whole of this week will be doing that. Ukituma tunaandika, hiyo ni ya watoto, hiyo ni watu ambao hajiwezi. Maanake on Sunday, we are going to have a special service. Watu ambao hawana chakula, watoto ambao hawajiwezi, tutakuwa pale tunawapea chakula. We help them. At least this Good Friday, we sacrifice kitu. Jesus Christ sacrificed for us. Sacrifice kitu, watu ni 500, 100, 700, 1000, 2000, ana 10,000, 20,000, unasema kwamba hii nataka mama akure unga, mama tamba hawezi, shosho mba hajiwezi. Then on Sunday we have that one, na tunaweza fanya mpaka tuembelee watu wengi sana. Kwa hivyo the whole of this week will be receiving watu na kile gift zao zile ambazo wako nazo, and we thank God. Na ile ya fasting tunaipokea kuanzia siku leo, ile ulijinyima hiyo tunapea wale watu, manake hiyo ni sacrifice yako. Baba katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, thank you for the goodness of Lord. Asante kwa kile ambacho baba unatenda. Asante kwa kile ambacho baba unafanya. Wewe baba unatenda makubwa na majabu. Wewe baba ni kimbilio, wewe baba ni tegemeo. Asante kwa nguvu zako za msalaba. Asante baba kwa wema wako. Asante baba kwa mamlaka yako. Auwezileta watu hapa hivyo bure. Umewaleta kwa kusudi, Father. Tunaamini kwamba umetendea familia zetu, umetendea watoto wetu, umetenda kwa ndoa zetu. Father, umefungua milango. We lift you high in the name of Jesus Christ. Agano zote mbaya ziko chini ya miguu yetu, madhabahu zote mbaya ziko chini ya miguu yetu. Wewe baba ni kimilio, wewe baba ni tegemeo. Wewe baba, kama sio wewe tungepotelea wapi? Tungekimbilia wapi? Kama sio wewe Jehovah, tungekuwa wapi? But we have seen you. Tumeona kile ambacho unatenda, tumeona makubwa, tumeona watu wakikombolewa, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu baba wakiongea, tumeona watu ambao hawangeza kutembea wakitembea, tumeona watu wakijazwa na Roho Mtakatifu, tumeona watu ambao hawezi nena na dimi wakinena na dimi. Jehovah, ni wewe umepanguza machozi yetu. Ni wewe baba umesikia kilio chetu. Ni wewe baba tumeomba mpaka juu ya taifa na umetenda. Father, we are humbled, O God, receive all the glory. Baba, sifa na utukufu ni zako. Sifa na utukufu, Jehovah God, ni zako. Ni wewe wa kuhimidiwa, ni wewe wa kuinamiwa. Ni wewe baba Jehovah God, wa kutukuzwa kwa kila jambo. We glorify you, Lord. We glorify you, Jehovah. Tunatangaza hii yake imebadilika. Watu wanasikiza hapa, tazidi kujazwa. Watazidi ku pokea uponyaji. Via brothers ya sisa utazidi kufunguliwa. Ini wiki baba tunamine koma vili ulifanya kwa msaraba. Jehovah God unafanya kwetu. Vili ulifanya kwa msaraba. Unafanya kwa nyumba zetu na watoto wetu. Father, we glorify you and we worship you. Katika jina la Yesu Kristo tunamana hata kwa mini. Amen and amen and amen. Karibu sana. Welcome, welcome, welcome. Let's brief what God is doing. Manake baba anatenda makubwa na majabu. Yeye ni mwaminifu. Get ready. Okay. Atu watu wangafu naenda how many days? La makosh. So thank you people, karibu. Get your Bible, get your notebook. Get your Bible. Get your notebook now. Let's go deeper now. If aujaalika mtu, hii ni muhimu sana. Itamsaidia kukombolewa, kufunguliwa. Nataka tukubaliane ya kwamba kile ambacho kilifanyika kwa msalaba, the benefits of the cross, the benefits of the blood, the benefits of the death of Jesus Christ, the benefits of the resurrection of Jesus, we are going to enjoy all of them in the name of Jesus Christ. So, let's believe that.
The reason why Jesus Christ alikuja hapa is to destroy all the works of the devil. Hiyo ni sababu tu moja. Na naamini kwamba shetani hana nguvu tena. Shalawa. Hey, Susan, blessed. Mtu akiwa na diabetes hawezi aka fast. Sure. Hata ikiwa una mtu mgonjwa ana bado baba hajamaliza kuponya watu. Hapana. Lazima ataponya. That's it. Paka diabetes. Mimi na testimony za diabetes nitakupea. Birthday. Kuna watu wao waliuliza birthday. Birthday. How are you surprised? How are you surprised? Birthday yangu ni tomorrow. Birthday yangu ni tomorrow. But waliona ni surprise kabu. Hawezi ni surprise Tuesday. Hiyo yote ningejua tu hiyo. But wakaona kwa ni surprise Sunday. Wakiwa wengi. But birthday yangu ni tomorrow. So tomorrow kiniambia happy birthday, nitakwambia oh that's good. So the voice of the blood. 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 But it is very, very important kurealize kitu kimoja nataka nieleze. Bible from Genesis to Revelation. Akiwa babu naanzia na about the blood. Na inamalizia the book of Revelation sinonga about the blood. Because birthday is very, very... Yes, ni muhimu sana, but kile na leo naongea about the voice of the blood. Nago usikize sasa. Birthday tuongea tomorrow. Yeah. So the voice of the blood. Genesis chapter number 4. Genesis chapter number 4. Genesis... Chapter number 4 and verse number 10. Genesis chapter number 4 and verse number 10. Genesis chapter number 4 and verse number 10. Let's go there. Genesis 4 and verse number 10. Genesis chapter number 4 and verse number 10. Are you there now? Taka mtu mmoja kwa Facebook na YouTube to post. Post for us there. Oh, let me use this one there. This one is good. Genesis 4, verse 10. Bible nasema hivi, look at this. Oh my God. And he said, what hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground. Can you see? Cain killed Abel. Na kafikiria kwamba hakuna mtu ambaye anamuona. Kwa sababu alitoa Abel mahali pake. Akampeleka kwa field. Abel kazi yake ilikuwa ni shepherd. Ni kuchunga. But Cain akaja akamdaganya. Akamtoa kwa place yake. Then akampeleka. Bible inasema vizuri sana. Kwa field. Walipokuwa mahali pale. Bible inasema kwamba nao Cain killed Abel. Now from there, akafikiria kwamba kuna mtu ambaye anamuona, kwa sababu there were only the two of them. But damu ya Abel ikaanguka kwa mchanga. Na kwa sababu damu inakuanga na voice, then Mungu akiwa heaven, temu alikuja kuongea na Cain. Akaja akamwongelesha, akamuuliza na wangali vile alimuuliza. Alipomuua, the Lord said unto Cain. The Lord said unto Cain. Akamwambia namna gani? By the way, watu wa King James, can you see the Bible says the Lord? The word Lord there is a capital Lord. Is the name Jehovah. Is a covenant name of God. Imetumika kwa King James pale. Say to Cain. Anasema namna gani? Where is... Verse number 10. And he said, ukiangalia verse number 9, anasema the Lord said unto Cain, where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I my brother's keeper? But verse number 10, and he said, what hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground. Come on, because I can hear the voice.
The voice I can hear, the voice of the blood, meaning the blood has a voice. The blood can speak. Nasikia voice ya damu ya your brother ikiongea from the ground, meaning damu huwa inaongea. Nangali vile damu ilikuwa inaongea, ikiongea what happened now. Hii damu ya Abel ilipoongea, what happened? Kuna mambo yalifanyika. But I see now in the book of Hebrews chapter number 12. Look at Hebrews chapter number 12. Look at this. This one is good. Hebrews 12. And verse number 24. Hebrews 12 and verse number 24. Let me lay a foundation here. Hebrews 12. And verse number 24. Let me lay a good foundation. Verse number 24. Shalila korela. And to Jesus, the mediator of the new, mark this, covenant, to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel. Bwana sema kwamba damu ya Jesus Christ inaongea kuliko ya Abel. Remember, the blood of Abel was crying from the ground. Not speaking as necessarily very near. It is a cry from the ground. Baba kasikia that voice. Yeah, damu iki cry from the ground. But now the Bible says the blood of Jesus Christ. It was not crying. It was speaking. The blood of Abel was crying from the ground. Mungu risikia that voice ya cry ya blood. Ya Abel. But ya Jesus Christ damu ili mwagika. Si kulia ili ongea. Ili yaze kuongea mamazuri. This one is very important. Ya Abel iku inongea revenge. Yeah, Jesus Christ in Ogemba Mazuri. So when we remember Jesus Christ and the cross, we remember Jesus Christ and what he did on the cross. Nisikize. And remember ile damu alimwaga, hiyo damu hu inaongea. Na mpaka leo hiyo damu inaongea. Na haiongei hukumu kwako, haiongei laana kwako, haiongei ati uisha kwako, haiongei ufirisike. Bible inaongea inasema kwamba inaongea mambo mazuri. So anybody can understand about the voice of the blood of Jesus. Atakuwa na wasiwasi, atakuwa na roho the voice of the blood inaongea mambo mazuri. Nataka nitangaze bila uoga. It doesn't matter nani ambaye anaongea mambo mabaya juu yako. It doesn't matter nani ambaye anaongea against your business. It doesn't matter nani ambaye anaongea juu ya watoto wako. Is good to realize kuna voice ambayo inaongea na hiongei mambo mabaya, inaongea mambo mazuri. So chochote kimeneno kibaya, damu ikija baratika za yada, inaongea maneno mengine mazuri. Kwanza ina nullify kile kilitamkwa, then inaongea mambo mazuri. Ni vyema sana watu wabona weko uoga, mtu alisema watu wabona weko uoga, watu waliniambia no, mark this, Bible inaongea kwamba hii damu ya Yesu inaongea mambo mazuri. So mpaka wa leo inaongea doa yako itasimama, inaongea kwamba unafanikiwa kikazi, inaongea kwamba lazima utakomolewa, inaongea lazima, inaongea mambo mazuri. Haiongei utakufa before your time, no. Haiongei umaskini, hapana. Inaongea mambo mazuri. Na anybody kwa Facebook na kwa YouTube, let me just declare this, kuna damu ambayo inaongea mambo mazuri na ya maana. And that's what we can see. Ya Jesus Christ inaongea mambo ambayo ni mazuri. Now listen to this one. Ata damu ni ya maana sana. Nimesema kwamba Bible is a blood book. The Bible is a blood book. The Bible itself is a blood book. The Bible is a blood book. Bible is a blood book. The Bible is a blood book. Imejaa damu. Right from Genesis, there are pictures of the blood. Genesis, Exodus, Leviticus, Kondoo zinachinjwa. It's all about the blood. Takuja hapo. It's all about the blood. So muhimu sana. Na sio tu damu tu, nisikize. Hata damu yako hiyo uko nayo hapo. Damu inakusaidia sana. Wale ambao wamestudy biology sana, mimi nilifanya physics. Wale ambao wamestudy biology sana, you realize and understand. Ya kwamba the natural brand keeps us alive by doing five things. Hii damu yako inafanyaga mambo matano. Inafanya transportation, you understand that? Inafanya cleansing, defense, protection and sustenance. You understand? Ina sustains. Ina sustain.
ina sustain. So that's the blood about to miyako pale. So what about now the blood of Jesus? About the blood of Jesus. So nataka tuangalie mambo kadhaa babu muongea about the blood. Nataka tuangalie vile babu anaongea about the blood. Tuangalie vile babu anasema about the blood. Na ukirealize haya mambo kwisha, mambo yako yamebadilika. Let me tell you this. Nataka unisikize. Not only hapa duniani, mpaka biguni, damu ina kazi yake. Shalala gastari hashiala. I remember kuna time niliguzia hili jambo before niende mahali nataka kufika leo, na unafaa kujua. Nisema kwamba even kuna babo manne yako reviewed about the blood in heaven. Kuna babo manne Bible me review about the blood in heaven. Four things. Mabo manne Bible me reveal about the blood in heaven. Not only hapa, paka heaven. Paka heaven. So ili realize before atanisema mambo mine. Angalia this one. Woo, shalaba gastala basanda. Angalia 1 John. Angalia 1 John. Shula kalaba. Chapter number 5. 1 John chapter number 5 and verse number 6. 1 John chapter number 5 and verse number 6. 1 John chapter number 5 and verse number 6. This is the one who came by water and blood, Jesus Christ. Jesus Christ came by water and blood. Mark this. He did not come by water only, but by water and blood. And it is the Spirit who testifies, because the Spirit is the truth. Angalia verse number 7. There are three that testify. Woo, hallelujah. But me nataka verse number 8. The Spirit, the water, and the blood. And the three are in agreement. Three is in a testify. So testimony in a power. For there are three that bear record in heaven. Like King James, we're in a put. There are three that bears record in heaven. King James. Three is in a bear. Woo! Hallelujah. Blood is there. So let's see. Video babu nasema. Kitu ya kwanza unafaa kuunderstand about the blood. The first thing you supposed to understand about the blood. In heaven. La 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 la. Look at this. The blood. The blood. Ambayo ina bear witness hapa duniani. Inashuhudia hapa duniani. The blood is the center of heaven's throne. The center is the blood. Without the blood, mambo yote ambayo sahi tuna benefit nayo, without the blood as we tuwezi yapata. The blood is the center of heaven's throne. Angalia Revelation 5 verse number 6. That's number 1. Revelation 5 verse number 6. Bible nasema kwamba, behold, and I beheld, and lo, in the midst of the throne and of all the beasts, and in the midst of the elders, stood a lamb as it had been slain. Imagine, kodoka na kwa meuliwa, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God, sent forth into all the earth. Can you see that one? All the earth. All the earth. Ramakashi rita karamagato vasada. So kwa throne, Jesus Christ unakubusha kwa vile uliwa about the blood. That's why Jesus Christ pale center. Still, I'm a bear the max. But when I smoke about mekaka na kwamba. As it is, anaka kama kondoa mbaya mechinjwa, ameuliwa.
It's all about the blood. Manake heaven, the message is a message now in the tukubusha with the cross, the blood. Number two, the blood is a characteristic of the heaven's dress. The blood is a characteristic of the heaven's dress. The blood is a characteristic of the heaven's dress. Angalia Revelation 19. Angalia Revelation 19. Angalia Revelation 19. Wacha nikusomee. Nguo zetu zinaoshwa na damu ya kondoo. Kile kinakupea nguo ya utakatifu. The linen garment. Revelation 19 from verse number 13. Look at this one. It's a blood. Odoa blood. Auna nguo safi ya heaven. Revelation 19. Revelation 19. Angalia, inapenda hii. Lalakush. Revelation 19, verse number 11. Inasema namna gani? I saw heaven standing open, and there before me was a white horse, whose rider, let me start from verse number 11, whose rider is called faithful and true. With justice, he judges and makes war. Angalia, his eyes are like the blazing fire, and on his head are many crowns. He has a name written on him that no one knows but he himself. Angalia, verse number 13 is a key. Verse number 13 is a key. He is dressed in a robe dipped in blood, and his name is the word of God. The armies of heaven were following him, riding on white horses and dressed in fine linen, white and clean. Like that. Nini kinafanya gui kuwe safi? Blood. Bible nasema mevaa nini? Robe dipped in blood. Damu inaifanya white. Maneke kile kina kufanya mtakatifu. Kile kina kinafanya gua yako ya kiroho ukionekana. Ukuwe msafi. Is the blood. Unajua ukiangalia kwenye rumungu kina kuna video unaonekana. Remember kuna parabo Jesus Christ alipeana mtu ambaye hakuwa na guwe ya arusi. Guwe ya arusi ni ya white. Kile kinafanya kwenye rumungu kiroho na tukifika heaven, utaonekana kama uko na guwe ya arusi ya boni ya white is the blood. Kile kinaosha nguo yako ya arusi, guwe yako ya utakatifu. It is the blood. Damu inakufanya kuwa mtakatifu. So even heaven, Bible inaelezea hivyo. Bingu imefunguka na imeonekana kwamba imeoshwa na damu. So you know, get about the blood. Very important. Number three. Hii ni muhimu sana. The blood is a theme of the heaven's song. The blood is a thing of the heaven's song. Wimbo ambao unaimbwa pale juu binguni, theme ni blood. Nyimbo za biguni zile zinaimbwa, theme ni blood. Theme ni blood. Thing the blood. Angalia Revelation 5 verse number 9. Zile nyimbo zinaimbwa heaven. And they sang a new song saying, thou art worthy to take the book and to open the seals thereof. For thou was slain, ulimwaga damu, and has redeemed us to God by thy blood out of thy kindred and tongue and people and nation. Magda, umetukomboa. So heaven nimbo. La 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 la. Nini zinaimbwa? Ya kwamba damu is speaking about the blood. Speaking about the blood. So wimbo wa heaven speaks of the blood. So how comes unaweza dharau the blood? Na heaven dim ni blood. Angalia wanaimba wimbo mpya. Wanasema namna gani? Ume to redeem through the blood. So angalia jambo la ina before ni ifike na mahali nataka kufika leo. Angalia vile babu anasema, the blood now is the apex of heaven's glory. Heaven's glory. Woo!
Packs of heaven's glory. Hebrews 12:22-24. Hakuna kitu kinapewa kipaumbele kuliko the blood. The blood. The blood. Na wakati tunasema kwamba the blood inaongea, kuna mambo inabadilisha. The blood speaks of kama 10 things ambayo nataka kukupea. The blood speaks of the 10 things that I kukupea. Woo! Number 1. Damu inaongea juu ya mambo 10. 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 Number 1, the blood speaks of sacrifice. Anytime damu ina mentioniwa, inatajwa, is all about the sacrifice. Kuna dhabihu imetolewa. The blood speaks of sacrifice. The blood speaks of sacrifice. All this sacrifice, manake ni key. Damu inaongea juu ya dhabihu, the sacrifice. Shararako uvaga. Sacrifice. Damu inaongea juu ya sacrifice. Remember, nataka unisikize kanisa. In the Old Testament, ukisoma Bible, if umetenda dhambi, lazima ungeenda utafute kondoo, uende na yeye umwekee mikono, auliwe ili usamehewe. Lazima ungetoa sacrifice. But now Jesus Christ alikuja kamwaga damu yake, akatoroa kama sacrifice. Now look at Hebrews chapter number 9. Verse number 22-23. Hebrews chapter number 9. Blood speaks of sacrifice. And that's why hatuhitaji dhabihu zingine. No! Za kumwaga damu. Manake damu ya Yesu Kristo ilimwagika as a sacrifice to us. Blood speaks of a sacrifice. Damu inaonyeshana kwamba kuna dhabihu imetolewa. As long as damu imeonekana, kuna sacrifice imetokelewa. Hebrews chapter number 9. Chapter number 9, verse number 22. Are you there now? Look at this. In fact, the law requires that near everything be cleansed with blood. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. It was necessary that the copies of the heavenly things to be purified with these sacrifices. But the heavenly things then themselves were with better sacrifices than this. For Christ, Mark verse number 24. For Christ did not enter a man-made sanctuary that was only a copy of true one. For Christ did not enter a man-made sanctuary that was only a copy of true one. He entered heaven itself now to appear for us in God's presence. Nor did he enter to offer himself again and again, the way the high priest enters the most holy place every year with the blood that is not his own. Then Christ would have had to suffer many times since the creation of the world, but now he appeared once for all at the end of the ages to do away with the sin by the sacrifice of himself. The sacrifice of himself. So the blood speaks of sacrifice. The blood speaks of sacrifice. So auhitaji kutoa sacrifice ingine ili ukubarike before God. Auhitaji kutoa sacrifice ingine. Jesus Christ, high priest of the testament, alikuwa anatoa these sacrifices kila mwaka anatoa. Anaingia mahali pale, the most holy place, anakaa pale kwa darkness for 3 hours. Alikuwa anakaa pale ndani for 3 hours kwa giza. And that's why Jesus Christ kama high priest na kondoo pale kwa msalaba, kulikuwa na giza for three hours. Alikaa pale kwa most holy place, alikuwa anakaa for 3 hours. That's why Jesus Christ naye kwa msalaba, kulikuwa na giza for 3 hours. Maana high priest akitoa sacrifice, alikuwa anakaa kwa giza for 3 hours.
Then Jesus Christ kukawa na giza for 3 hours. Maneke razima ge fulfill the Old Testament. Maneke ni sacrifice kwa etu. Lazima kondo ambaye alikuwa anatoa sacrifice ya Passover lazima agendelee afungiliwe mahali yake mahali pale kuanzia saa 3 mpaka saa 9. That's why Jesus Christ ali the blood speaks of sacrifice imetolewa kwa ajili yetu. So au hitaji kuchinja mbuzi nyingine, au hitaji kuchinja kuku. No, blood speaks of sacrifice. Number 2 about the blood. Number 2 about the blood. The blood speaks of substitution. The blood speaks of substitution. Not only sacrifice, but substitution. Substitution. Ah! Substitution now. Wakati damu imemwagika nasema kwamba kuna substitution. Kuna mtu ambaye amechukua our place. Do you remember the story of Isaac? Do you remember the story of Isaac? Isaac alikuwa kufa by the way, but kondo akaja kufa mahali pale. So angalia Leviticus 16. Leviticus 16 verse number 21. Leviticus 16 verse number 21. Kulikuwa na scapegoat. Kuna mbuzi mbili wakati wa Day of Atonement. Moja ilikuwa inauliwa kwa ajili ya dhambi. Hiyo nyingine ilikuwa inabeba dhambi na inaondoa dhambi. High priest alikuwa anawekelea scapegoat mikono. Anatubu dhambi zote za wana wa Israeli. Alafu inaachiliwa na mtu ambaye alikuwa na nguvu na iangalia iende kabisa isirudi. Na kwenye temple kulikuwa na scarlet thread ilikuwa inafunguliwa. Ikienda kabisa, hiyo scarlet thread ilikuwa ina turn white. As a sign ya kwamba sacrifice imekubalika na dhambi zimebebwa. Ya kwamba ile mbuzi imekufa, imekuwa substitute, imeondoa dhambi, na ingine imekufia dhambi. Wana wa Israeli walikuwa nafaa kufa, but hii inakufia na inabeba. Jesus Christ alikufia na akabeba dhambi, akawa ni our substitute. So when we speak of the blood, tunaongea juu ya substitution. Kuna yule ambaye alichukua our place, tukachukua his place. Alikataliwa tukubalike, aliaibishwa ili tusiaibike. Bakata ramaga. Alifanywa mwenye dhambi ili sisi wenyewe tukue watakatifu. The blood speaks of substitution. Na watu wana nisikiza, Jesus Christ alichukua your place. Alibeba dhambi zote, alibeba laana zote, alibeba magonjwa yote, alibeba kile kinakusumbua. So anytime una meditate about the cross, anytime you remember about Good Friday, anytime you remember about resurrection of Jesus Christ, you remember this is my substitution. That's why nataka unisikize. That's why time alikufa kwa msalaba, there was this guy called Joseph of Arimathea. Do you know what happened? Joseph of Arimathea, kuna ile kaburi yake alikuwa awekwe mahali pale. But guess what? Nani ambaye aliwekwa kwenye kaburi yake? It was Jesus. Maneka hivyo ndivyo Jesus Christ alifanya. Mahali nilikuwa niweko kwa buri yangu, alichukua. Vile alichukua kwa Joseph of Arimathea, kaburi yake kaya kwa pale. Hivyo ndivyo sasa aliwekwa kwa kaburi yetu. Alikufa kifo chetu. That's why watu ambao tumeokoka, we don't die, we sleep. Alienda hell ili sisi tusienda hell to the heaven. That's why alienda hell for 3 days ili sisi tusienda hell to the heaven. Come on. Marara la bosha kala mama yanda baza la ba. That's why tema likufa. Kaburi za watakatifu zote, mawe ya lisprit, kaburi zikafunguka. Why? Maneke hawezi kuwa kwa kaburi na ukuwa kwa kaburi. He is your substitution, by the way. Alichukua your place, umechukua his place. And I declare hii wiki as he remember what Jesus Christ did for us on the cross. May all the benefits of the cross manifest in your life. Kile Jesus Christ alikuondolea, hakita kuja kwa watoto wako. Kile Jesus Christ alikuondolea, hakita fuata familia yako. Kile Jesus Christ alikuondolea, hakita fuata mpaka biashara yako. No way, no way, no way, no way. Usikubali. Usikubali. Hakuwezekani. You're going to enjoy the benefits of the cross. I say you're going to enjoy the benefits of the cross. Verse 8. The blood speaks of substitution. He is our substitute. Isaac alikuwa kufe, but kondoo time alikufa, alionekana. Yeye alifunguliwa, kaatiriwa, kondoo akafa.
Kuna yule ambaye alikufa on your behalf, awezi ukafa. Death has no power over you. We don't die. We don't die. Nimefanywa mtakatifu kanisa. Amechukua dhambi zangu. I'm supposed to believe that. Nikiamini hivyo nimekikiri na kinywa changu naokoka. That's what we call salvation. You believe with your heart that Jesus Christ, that God raised him from the dead. Then you confess with your mouth and you'll be saved. You are saved. With your heart you believe and with your mouth you confess. Confession out to salvation. Nataka mtu bwana nisikize mahali hapa nikuambie kitu kimoja. Hiyo cancer Jesus Christ alibeba kwa msalaba. Diabetes ilibebwa kwa msalaba. Laana za kwenu zilibebwa kwa msalaba. Oh my, oh my, oh my. Oh my. Aibu ilibebwa kwa msalaba, aliibishwa pale. Kavuliwa nguo zake, akawekwa pale aibike. Ili wewe mwenyewe usiaibike, na hadi kana hautaibika, alichukua your place. The blood inatuonyesha substitution. What was Facebook na YouTube, hear this. That's why we remember him. Tonge ambao mix ana juu yake the whole of this week. I gospel itakuingia. Utajua what happened on the cross. Talking of Jesus. Remember. History inasema namna gani. Yule askari ambaye alidunga Jesus Christ kwa mavu, maji na damu ikatoka. This history is not in the Bible, it's history. Unasemekana kwamba jitu yake moja. Haiku inaona. But ile damu alipodunga Yesu hivo, hiyo damu ikaingia kwa ile jicho. Na ile jicho ikaanza kuona. That's it. Na kaanza kuconfess. Son of God. That's why alisema kwa badhi huyu. Mwana Mungu huyu. Huyu ana hatia. The blood. The blood. The reason why namhubiri hapa. Is the blood. Ule utakatifu nimebeba sio wangu. Nimepewa. Hata wokovu nimepewa. Number three. Number three. The blood speaks of satisfaction. The blood speaks of satisfaction. God is satisfied. Damu inaonyesha kwamba ametosheka. Ah, I like that one. Kuna kitu kingine nahitaji ati utoe yako. Isaiah 53 verse 10 and 11. Isaiah 53 verse 10 and 11. Verse 10 and 11. It pleased the Lord to bruise him. He has put him to grief. When thou shalt make his soul an offering for sin, he shall see the travail of his soul and shall be satisfied. So when Jesus Christ died na kamwaga damu, God is satisfied. Mungu ametosheka. Thank you. Sema, nimetosheka sasa. Sitauliza kevas. Nimetosheka nao. Iyo damu imetosha. Imeripia kile kitu nao. Once and for all. Meripiwa. Ametosheka. Isaiah 53. Iyangali vizuri sana. I like vile iyo vasi metoa vizuri sana. He shall prolong his days, by the way. Shalababosha. Ako satisfied. Ataangalia. Aone kwa kusawa. Mtu wana nisikiza hapa mkono wa suwasi. Sijuka na kwa pasa nitaenda heaven. Sijuka na kwa nimeokoka. Let me tell you about the blood. God is satisfied. And let me tell you something. You see, sometimes tunahubiri injiri. Na tunahubiri wa injiri kana kwa mpaka wa leo. Ati kana kwa Jesus Christ. Iye mwenyewe. Nikana kwamba Mungu amekasirika sana na sisi. Kila time. Kila tu mnaonyesha kwamba vile Mungu amekasirika, vile utauliwa, vile kila time message mix sana tunasikia vile amekasirika. But let me tell you, the blood of Jesus, time Jesus Christ alimwaga damu, he was satisfied. Kila watu wa Old Testament walikuwa wanajaribu kufanya,
zile sacrifices ulikuwa unajaribu kutoa, zile damu ulikuwa unajaribu kumwaga, Jesus Christ yake alipomwaga akatosheka, sema kuisha nao, it's okay now, nimetoshereka nao, enough now, nimetoshereka. So damu ilitosheresha God. Judgment ikaondolewa. No more judgment. Believer hata hukumiwe juu ya dhambi. Case closed. Believer atapitia kwenye bima seat of Christ. Hata hukumiwe juu ya works zake after kuokoka. But a born again Christian ambao umepokea utakatifu wa Mungu, hata pitia kwenye white throne judgment. White throne judgment ni judgment ya dhambi. Na itapitia watu ambao hawaja kubali Kristo. Watu ambao wameokoka na wameoshwa na damu ya mwana kondoo. Hawawezi hukumiwa juu ya dhambi. How now? God is satisfied. Na damu ilimwagika nikawa free. Nimeoshwa na damu. How now? That's it. Jesus Christ alihukumiwa on my behalf. Judgment. I'm born of God. I carry the seed of God. I'm born again. He is satisfied. Ile kitu tupatana tukihukumiwa, nijua ile kazi unafanya. Mimi nitalipo hapa, vile na hubiri hapa, nitalipo. Vile na una, by the way, how you use your time, utalipo in heaven. So vile unatumia hii ya time hapa, utalipo in heaven. Time yako umetumia namna gani? Watu ambao wamenifuatilia sana, na kumbuka kuna time nilifundisha, mambo 18 yataangaliwa ili ulipo in heaven. La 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 la. Mambo 18 yataangaliwa ili ulipo in heaven. Na ni vile umetumia time yako. Aifuna nisikiza hapa Facebook na YouTube. Let me tell you this good news. God is satisfied na blood ya Jesus. Ametosheka. Victoria, ujasikia hiyo? Mambo 18 yataangaliwa ili ulipo heaven. Kwa sababu kuna watu wataenda heaven but hawatalipo. Wameingia but hawatalipo. Wataangalia wale wengine wakishine but wanashine but sio sana. Joy haitakuwa the same in heaven. No, glory haitakuwa the same in heaven. No, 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 no. Haitakuwa the same. Taji hazitakuwa the same. Kuna mtu atakuwa na crown moja, maybe Ruthua ambao wakuwa na crown kama 10, Shinana kama 20. Anuadia hapa na Margaret hapa na Nims, maybe wako na kama 30. Ni mfano tunapeana. Shirotabu maybe akiwa na 35. Mother hapo kwa na maybe 36. Hata tushana, the joy haitakuwa the same. Hata vile tutashine heaven, glory haitakuwa the same. Kulingana vile unafanya, vile unatumika, vile unatumia karama yako. Vile unajinyima mwenye unaweza kuwa na kimzee na huko, but umejinyima, utalipwa. I tell you, utalipwa. It's not just like that. Utalipwa. So hapo ndipo nini? But watu ambao hawajaamini Kristo watapitishwa kwenye white throne judgment. White throne judgment. Wanahukumiwa sasa, matendo yatawafuata nyuma. Hatafuata kwa sababu hawajakubali Kristo ambaye aliondoa nao. Watafuata na kile walifanya. Unakuta kwamba watu wa uongo wanafuata na uongo, utaona kwamba uongo kuwafuata. Usherati unawafuata. Watu ambao hawajakubali Kristo watafuata na haya mambo. In heaven. Then wapeleko kwenye lake of fire. Sai mtu akifa nisikize, hakuna mtu ambaye amewekwa kwenye lake of fire. All of them wakumekwa hawa mahali tunamaita namna gani, sirio. Sirio, they are there. They are in sirio now. They are waiting kupitia kwenye white throne judgment. Wakati watafufuka nao wote, wapitia kwenye white throne judgment, alafu waerekezo kwenye lake of fire. But watu ambao wamekufa ambao wameokoka wako kwenye third heaven right now. Third heaven. They are enjoying third heaven. Woo! Wanatugoja. Tarubete kipulizwa. Spirit zitakuja nao. Wapewa mwili ingine. Tuende pamoja. Sharata kaba. Ay! Hii miaka 7 ya honeymoon. Tutakuwa tunalipo. Mtu atakuwa nalipo kile ambacho amefanya. Bitres Marango, kushare ulishare hapa. Ukasaidia mtu kusikiza na kuokoka. Utalipwa. Vile unakuwa ukiingianga ni msu una tag mtu anasikia, utalipwa. It's not in vain. Lazima utalipwa. Utalipwa in heaven. It's not in vain.
Vile unakuja hapo unaita mtu unampea hii samu na sikie. Huyo mtu anaweza kuwa maybe alikuwa chini anataka kujiua na umempea hope. Utalipo in heaven, umefanya kazi. So ni vyema sana ukiingia ujirejista. So ni vibaya sana sio tu kuingia to heaven, ni vibaya sana. Unajua hizi taji tupewa zitatusaidia ku worship. So utakuta kwamba unaweza ngangana na worship sana. Sisi tukimwaga zile taji zetu, shala baba. Unajua heaven tutakuwa tuna speaking tongues. Yeah, tutakuwa tuna speaking tongues in heaven. Yeah, kuwa faithful na utalipwa. Ukuwa faithful na kile umelipwa na kile umepewa. If you are faithful na kile umepewa na pesa, utalipwa. Au kumbuke parable Jesus Christ alipeana, mtu aliyetia mali hakuwa faithful. Ukuwa faithful na kile ambacho umepewa. Are you faithful na giving, utalipwa. Yeah. Watu ulisaidia, utalipwa. Ile utalipwa tani. It's not in vain. Vile umekuwa faithful na tithe, utalipwa in heaven. You have been faithful na kile ambacho umeaminiwa. Remember David alisema namna gani? Aliambia Mungu, "Huu tajiri si wangu, ni wako." So you are a steward, umeaminiwa. So how you use your wealth utaangaliwa in heaven. If unakulanga hata uwezi saidia mtu ajiwezi. If unakulanga pesa zote uwezi saidia mpaka kiwete kwa barabara, itaangaliwa. Unaweza ingia heaven but ukuta kwamba hautalipwa. Unakuta kwamba kuna watu ambao wamekuwa faithful na pesa, hata kuwa kwa kadogo wanakuwa faithful na hiyo kidogo wako nayo, utalipwa in heaven, I tell you. God is satisfied with the blood. Number, acha nione kwa tuko na kina nani hapa. Tuko number what? Tuko number 4. Ati ese alikuwa anafikiria kwamba mtu atalipwa tu. si kuleta tu siku ni utalipwa very soon. Nitakuja kuonyesha mambo 18 yataangaliwa ili ulipo in heaven. Ili tu sisi nikusaidie. Ili ulipo in heaven. Number 4. The blood speaks of cleansing. Damu inaongea juu ya kuoshwa. Ah! Rataka shala kalaba. First John chapter number 1 verse number 7. Steven Macharia, that's it. Ati Veronica, you thought crown ni moja. Hata zile zimetajwa kwa Bible, si hata moja. Na hizo ni zile zimetajwa, kuna zingine zitatajwa baadaye, ni mingi. Leave alone ni zile zimetajwa. Kuna mingi ambao hazitatajwa in heaven. Crown zitakuwa mingi sana in heaven. Crown zitakuwa mingi sana. Angalia Bible inasema namna gani. The blood of Jesus Christ, his son, cleansed us from all sin. Haliti nasema kwamba ati anatamani hizo 18 apate zote. Na ujua kwamba hizo ni zile mimi nimefanya sadi. So meaning hata kunaweza kuwa kuna mingi. Zile zile nimefanya sadi. I believe hata zinaweza kuwa na mingi sana. So Bible natuambia kwamba damu ya Yesu Kristo inatuosha dhambi zetu zote. I like that. Damu ya Yesu Kristo inatuosha dhambi zetu zote. Nini kinatuosha? Nothing else. Nothing. Only the blood of Jesus Christ. Anusikize. Narago nitege hapo, manake I know I'm going to surprise you. Watu wanafikiria kwamba na hii ni vyema sana kwa sana. Si kulia sana kunafanya uoshwe. Sikujikogesha tini. Let me tell you something. Hata ukilia namna gani, hawezi oshwa kwa sababu umelia. Unaoshwa na damu. That's you need to understand about the blood. This life is all about believing. Father, I believe. Unaamini damu imekuosha. So ukinyo kusikiza nao after kuokoka kuoshwa. So you remember Jesus Christ kwa John chapter number 13. Wakati alisema alikuwa anaosha disciples feet. Inuema Peter alisema kwamba mpaka mwili aoshwe. Asema kwamba
unaoga once alafu ingine ni mguu. Ingine ni mguu. The more you hear the word of God, the more neno linakuosha. Neno linakuosha, neno linakuosha. But dhambi zinaoshwa na damu. Damu ya Jesus Christ ndio inaosha. Praise God, hallelujah. Umeoshwa na damu ya mwana kondoo. Kuoshwa kwa damu ituta kazao ya kondoo. It does it. Awezi jiosha, Gladys, but awezi jiosha. Unaoshwa na damu. Damu ndio inaosha mtu. Damu, na sio damu ya buzi. Na Yesu Kristo. Praise God, watu tumeoshwa. Hallelujah. If haujaoshwa, una opportunity ya kuoshwa. Iyo damu, this week tunakumbuka about damu. Iliyomwagwa kwa ajili yetu. Number 5. The blood speaks of peace. The blood speaks of peace. Woo! The blood speaks of peace. The blood speaks of peace. The blood speaks of peace. Colossians 1 verse number 20. Having made peace through the blood of his cross. Peace. Remember, we have the peace of God and peace with God. Remember, before Jesus Christ amwage damu yake, hatukiona the face of God. There was a gap between us and God kwa sababu ya dhambi. There was no peace. There was war. There was battle. Until Jesus Christ alikuja, akabeba dhambi zote, akamwaga damu. No, in between us now, hakuna vita na Mungu. There is peace. So mimi na Mungu, hakuna vita. Mimi na Mungu now, there is peace. Na ni vyema watu ambao wanisikiza mahali hapa, usikue sasa una wasiwasi ati unaogopa mpaka kwenda kuomba. Damu ya Yesu Kristo imefanya kukuwe na amani. Unaweza kuwa umekosea. Go before your father. Mwambie, nisaidie hapa, nimelemewa hapa, nahitaji neema yako. More of your grace. Natamani nikujue zaidi. Natamani father ni machue. Maana kuna mambo kimachua in the word, utaachana nayo. Kuna mambo mengine watu wanayafanya kwa sababu bado hawajamachua in the word. The more you mature in the word, issues zingine zitatoka tu just like that. As long as you mature in the word. Peace. And I declare, because of the blood, may you enjoy the peace of God. Ooh, hallelujah. Oh my God. This one is sweet. Next. Number, is it number 6 or number 7? The blood speaks of victory. Woo! The blood speaks of victory. The blood speaks of victory. Over demons, witches, sorcerers. The blood speaks of victory. Rakete hazubiha stilatata. Hata ukikwaza kwaza hautakuwa unakimbia tu kakaishu kadogo tu unakwazwa. Unajua katoto kanaendanga kanabia, mimi nimekwaza, dada nimekwazwa. Ukigrow unakanyangwa na wakati mwingine hata unavumilia. La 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 la. Look at this. Revelation 2 verse number 11. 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 I like this. Victory through the blood. Damu Yesu Kristo already mekupea victory. If you can hear me now. Damu Yesu Kristo mekupea victory. Case closed. And they did what? Through what? Blood. Blood.
Hebu angalia that verse again. Just look at that verse again. Let me surprise you kidogo na hiyo verse, eh? Iangalie tena hii verse. Iangalie tena. By the way, tumelay foundation tu kidogo, tunapita tu. Tutachambua haya mambo the whole of this week. Utakuwa unapiga nduru na speaking tongues. Ukijua kile ambacho ulifanywa kwa msalaba. Oh my God. And they overcame him by the blood of the lamb and by the word of their testimony. Can you see the word testimony is not testimonies? It is not in plural form. It is in singular form. Manake it is a common testimony. Sio testimony nini ati wakaraja ana tofauti na Lydia. There is a common testimony in our prayer victory. That common testimony in our prayer victory is a testimony of the finished work of the cross. That's a common testimony. Kila mtu ana testify about the finished work of the cross. That's a common testimony that gives them what? Victory. And they loved not their lives unto as he. And by they overcame him by the blood of the lamb and by the word of their testimony. What is shida by the blood? So the victory is you carry is all because of the blood. The reason why we tell you how crazy is all because of the blood. The victory. Let me tell you something. I'm going to some Bible in a surprise. When Goliath are going to pigana na wana wa Israeli. Na uangalia mahali walikuwa. Okay, let me show you that verse kidogo. Angalia in the book of 1 Samuel chapter number 17. Kidogo tu. Shalalakosti ya larandu. Angalia, 1 Samuel chapter number 17, verse number 1. Hii ni tamu. Hii ni tamu. Okay, angalia. Now the Philistines gather together the armies to battle. And we are gathered together at Shuko, which belongeth to Judah, and pitched between Shuko and Ezekah in Ephes Damim. So what go happy? Ephes Damim. I've seen it already. What do you call Ephes? What is the meaning of the name Ephes Damim? The boundary of the blood. Ephes Damim means the boundary of the blood. So I wish a kwamba when I say this understanding. There is no way. Goria vya gewaweza. There is no way wa frisu wa gewaweza. Maneke mahali walikuwa meka. Palikuwa pamewekwa boundary. Na blood of Jesus. Because anytime we understand the blood, blood in a way a boundary. My people has repeated the boundary of the blood. Wachawi always repeated the boundary of the blood. Kifu haki wezi penetrate the boundary of the blood of Jesus. Ephes Damim means the boundary of the blood. That's why Saul, Goliath, wakipigana na yule ambaye alikuwa anafaa kutoka kwa wana wa Israeli walikuwa wanapigana kwenye valley of error. Error means tree, maana moja ni tree. So yule ambaye alijitolea waende kwa valley of error wakapigana na Goliath was David. Walikuwa wanapigania wapi? Valley of error. Error means tree, maana moja. So vita ilikuwa wapi? Kwa mti. Who was fighting with Goliath? Goliath is a picture of Satan. David is a picture of Jesus Christ. But vita ilikuwa wapi? Kwa valley of error. Valley of error. Error means tree. A picture of the cross. So where was the battle? Cross. Victory ilikuwa inapatikana wapi? Cross. Nani ambaye alikubali kwenda kwa cross? David, a picture of Jesus. Goliath was defeated wapi? Valley of error. Kwa mti. Okay, let me surprise you.
The name Era also means curse. Kwa hivyo yule ambaye anataka kupigana na Goliath lazima angejitoa aende kwenye vari ya arana na vari ya mti. Yani mtu ambaye atakubarika shatari dadaga busia dada. Yani ni mtu ambaye atajitoa, nisikize, afanyike raana, maanake era means curse, na kubali kwenda kwa mti ili apigane na Goliath. Who was that? Jesus. Alienda wapi? So meaning tuna tree, a picture of the cross, curse, na we have damu. Kwa hivyo kile kilikuwa kinafanyika mahali pale is a picture of the cross. Picture of the cross. That's why Saul hageweza kwenda kwa mti na afanyike lawana under David. A picture of who? Jesus Christ. A picture of Jesus Christ. A picture of Jesus Christ. That's why ili enda pigane mahali pale. Ndakuja kufundisha hapa. Alienda kachukua mawe tano. Mawe tano. From where? Brook. River. Kutoka kwa mto. Alienda kwa mto. Kachukua mawe tano. That river speaks of the Holy Spirit. Number five speaks of what? Grace. But also don't forget, David was serious. Goliath alikuwa na four brothers. So all of them, they were five. Goliath brought four brothers. Meaning, David akuwa inspired by God. Hakuwa naenda kumaliza tu. Goliath alikuwa nataka kuua familia yote ya Goliath. Goliath ana brother wengine wanne. So all of them kwa familia yao walikuwa watano. Hivyo kila mtu alibebewa jiwe lake. Shakata ragada kastiga. Woo! Shatala talala laganda. That's why Goliath aliuliza. Aliuliza David, unataka kuja kunipiga na stick? Unakuja na kakijiti hako? Aishi tunachambua hapo. Chana hiyo leo. So the blood inakupea victory. And I declare in Jesus' mighty name, because of the blood, you are victorious in the name of Jesus Christ. And let me tell you something. Ukiangalia David aligonga Goliath wapi? Na jiwe. Watu ambao wamestudy Bible, the word stone in Hebrew, ukiandika, ukienda ukiangalia sahi, ukiandika the word stone is father son. Stone, the Hebrew letters, is father son. Ndakuja kuichambua baadaye, usijari. But aligongo wapi? Forehead. Why face? Unajua mtu through face, identity. And that's why kwa kitaburisho unapigwa kapicha ka face yako, kwa sababu tunakujua through face. Aligonga face ka destroy identity yake. Face. Why go in here gonga face? David, a picture of Jesus. Manaka, there is that face mbaya. Amo Adam tamuriten Adambi. Face. Chukua face mbaya. But remember, who was Jesus? Jesus Christ was the face of God. So atuwezi kuona face mbili. Hii face zimeondoke.
But we have another face, Jesus. Look at this. Oh my God. Alianguka kakanyango then akachukua David alitumia tu sword ya Goliath. Sword yake. Can you hear this now? Alitumia sword ya Goliath to kill Goliath. Ali defeat Goliath through his ile sword alikuwa amekuja nayo. Goliath auwe David nayo. The same sword ndio ilitumiwa kuwa Goliath. David hakuja na sword yake. Ile sword Goliath alikuwa amebeba, the same sword was used to kill Goliath. Nataka unisikize. Ile sword alikuwa amesema idio, sasa idio, idio, hii sword ndio nitatumia kuua. Hii sword ndio nitatumia kuua David. The same sword ndio ilimuua. Why? Shetani alifikiria atatumia death to kill Jesus. But now, Jesus Christ, through his death, he destroyed Satan. The same way, Goliath alikuja na sword. David akatumia that sword to destroy Goliath. Satan alikuja na death. Kaja tia uwe, fikiria kwamba tia meua. Jesus Christ ameshinda. Through the death of Jesus Christ, the death of Jesus Christ destroyed Satan. Through that death, aka destroy Satan. Aliuliwa na sword yake. Rakata rabagastariva. Aliuliwa na sword yake. Aliuliwa na sword yake. Ile panga alikuja nayo ndio ilimkata kichwa. What about hand? Aila loshia kala. Authority kichwa, authority. Alikatwa kichwa, authority. That's why Jesus Christ. Angalia. Angalia, David wakati alitoka kwa vita, alikuja kuwa amebeba kichwa ya Goliath. Anatembea nayo hivi, kichwa ya Goliath. Kwa sababu alitoka kwa vita na kichwa ya Goliath. Au ndio na babu umesema hivyo? Alitembea, Felix alitembea, Destiny Tenga, alitembea na kichwa ya Goliath. Kila mtu akimuona, anaona kichwa. Alitoka, hakutoka kwa vita. Hivyo, alitoka na sign. Alitoka na kichwa ya Goliath. Rataka. Alitoka na white head authority. That's why Jesus Christ, time are defeat now. Bible inasema kwamba alimpokonya funguo. Alitoka na funguo, a picture of authority, kichwa. Alitoka na funguo. Jesus Christ, alienda hell. Kampokonya funguo za kifo na mauti. Alitoka na funguo, authority. Kama vile David alikata Goliath akatoka na kichwa. Then Jesus Christ alidefeat Satan akatoka na funguo, authority. Same thing. Same thing, Sarah. Hallelujah. Kichwa alitoka na kichwa. Oh my God. I don't have time to talk about this kwa sababu alichukua ile kichwa akaipeleka Jerusalem. Ile kichwa Goliath. History inasema kwamba the same place called Golgotha, the place of skull, was the same place David alienda akaweka that hand of Goliath. This is good. Hey, let me surprise you now. So, listen to this. Kulikuwa na wafarisayo. Kwanza natana New Testament. Wacha turudi para kwa David kwanza. So, kulikuwa na wafristi. Na wana Israeli wanapigana vita. But hii vita, wana Israeli hawako wanafaa kupigana. Wafrisi sasa hakuwa anapigana. Alikuwa anaondoa mmoja. Goliath,
God ndiye alikuwa anasimamia saidi nyingine. God ndiye anasimamia Wafilisti. Then David anasimamia wana Israeli. Nisikize. David akishinda wana Israeli wameshinda. So the victory of David ni victory ya wana Israeli. So in case God ndiye anashinda wakipigana, victory yake ni ya Wafilisti. Kwa hivyo akishindwa Goliath, Wafilisti wote wameshindwa. Kwa hivyo Goliath anasimamia kampu yote ya Wafilisti, akishindwa wote wameshindwa. David akishinda wana wa Israeli wote wameshinda. So the victory of David ilikuwa ni victory wana wote wana wa Israeli wote. Ah. Sharalala. Nataka unisikize hii, nataka unisikize. So wakati David alidefeat Goliath, wana Israeli walidefeat Goliath. Si walienda kupigana vita, but David aliwapigania vita. Victory yake ni victory yao. And the victory of Jesus is our victory. So kile kinanijenga after that. Mbona sema kwamba wana Israeli walikibiza Wafilisti? So now Wafilisti hawana nguvu kwa sababu mkubwa wao ameuliwa. Kwa hivyo kazi ile walipewa, kazi ile walipewa. Ni kufukuza tu Wafilisti. Anaofukuza, imagine, kusoma Bible chapter number 17, walikibiza Wafilisti sana kwa sababu ile victory David wamewapea, imewaenergize wafukuza Wafilisti. Na sisi kwa sababu ya victory ya Jesus Christ, that's why tunafukuza Wafilisti, that's why tunafukuza mapepo. Rida lela galashi, ndigene haligata. That's why tunafukuza mapepo, cast out demons. That is on what tunafukuza mapepo. Oh my God. That is only tunafukuza mapepo. Ni kwa sababu we have the victory. Wa Israeli walikibiza Wafilisti kwa sababu ya victory ya David. Because of the victory of the blood, that's why tunafukuza mapepo. Because of the victory of the blood, that's why wacha tunafukuza. That is only tuna victory of the blood. That's why tuwezi kushindwa nao. Maneno the blood imetupea victory, tunafukuza Wafilisti. Wa Israeli waliatiwa kufukuza Wafilisti. Sasa hiyo wako na uoga. Kwa sababu already they are defeated. Blood inakupea victory. Destiny. Yeye mugai anasema kwamba ati anafurahishwa na kile kinasemwa hapa. God, the blood. That's why the more you realize this, the more mambo mengine hata kusumbua about the blood. It's all about the blood. Let me tell you, juu ya victory ya blood, alafu you can tuendelea tomorrow. Manake bado tuko na time. Kuna time sana. Excuse me, queen. You remember Jochebed? You remember Jochebed? Alitengeneza kare ka ark. Katengenezea Moses akamweka ndani na akaweka pitch. Alafu nao, kare kaaka kaperekwa kwa River Nile. And don't forget, River Nile hapo ndipo watoto walikuwa nafaa kutupwa. But Jochebed akajua kwamba hata Moses akienda mahali pa kifo. Manake, lilalaza. So River Nile was the river of death now kwa watoto hawa. Kwa sababu walikuwa nafaa kutupwa kwa River Nile. But mamake Musa, alitengeneza ark. Akaweka Moses place ya kifo chake. But alikuwa na ark. Kile aliweka ni pitch. That word pitch there means blunt. Actually the Hebrew word for the word pitch there is blunt. Hivi kile ambacho alijua kwamba kitapea victory Moses. It is a blunt. Hata akiwa kwenye River Nile, place of death. Mahali watoto wengi sana wamekufia. Mahali destiny za watu wengi sana zimeishia. Mahali watu wengi sana wamefikisho mwisho. River Nile. Yeye akiwa na blood. Ako kwenye place of death. But ana survive. Ako kwenye place wale wengine wanakufia. Mahali ana make it. All because of the blood. And I want to declare today wakati na malizia. It doesn't matter kana kwamba uko kwenye River Nile.
It doesn't matter kana kwamba uko mahali wale wengine wanafutwa kazi. It doesn't matter kana kwamba kondo kuna magonjwa. Unaweza kuwa river Nile, but wewe ni tofauti. You carry the blood. You have the revelation of the blood. You are covered by the blood. Because of the blood, river Nile kwako haitakuua. But river Nile kwako italeta connections. Mahali palikuwa ni pa kifo, but isaidia Moses akaconnect na daughter of Pharaoh. The place of death ikawa ni place ya destiny, na place ya protection, na place ya kutufanya afro hata kimaisha na kifedha. Why? Because of the ark. Ilikuwa imewekwa pitch. Blood. Blood. So Jacob ilikuwa na revelation ya blood. Kwa Jacob, the only way to defeat death, the only way to defeat Nile, the only way to silence the enemies is through the blood. Hallelujah. I wish you understand the power of the blood. It doesn't matter mahali uko. The blood may protect nyumba yako. The blood may protect watoto wako. The blood may protect mpaka generation zako. The blood may protect mpaka nyumba yako. Doesn't matter what they are saying. You're protected because of the blood. Liver ambayo inaua watu. Because of the blood way haitakuwa. Ule mtu hata kwenu, maybe kwenu kuna liver Nile. Maybe kwenu kuna mtu wa magonjwa. Maybe kwenu kuna mtu wa cancer. Maybe kwenu kuna mtu wa, unaua watu. Maybe unaua wasichana. Maybe unaua wavulana. Maybe kuna mtu kwenu. Sharata rata rata rivosti kalaba. I declare, oh, because of the blood, you're not going to die. Oh, because of the blood of Jesus Christ, you're going to live. Oh, because of the blood of Jesus Christ, you're going to make it. Because of the blood of Jesus. Blood of Jesus. We can go deeper and deeper and deeper in the Old Testament and we see how many people, most of the blood, they enjoyed victory. All because of the blood. Let me surprise you. When David was killed. Okay. Wacha tu nikuja hapa halafu nimalize. You remember the story of Obed-Edom? Mtu ambaye aliweka the Ark of the Covenant for 3 months. And the guy was blessed. Nyumba yake kabarikiwa. Who was this Obed-Edom? Obed-Edom means servant of the blood. Guy with the mystery of the blood. Guy who knew the mystery of the blood. That's why David, after kuona kwamba nani ambaye amebarikiwa ni servant ya blood. Angalia. Time aliendea ark. Ambayo inasema kwamba alikuwa na kanyanga steps 6. Anajipindua hivi. Then ana sacrifice. Anamwaga blood. Mahali tunasema kwamba David alimuibia Mungu. Nguo zikaanguka. Alikuwa na akanyanga 6 steps. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anapingirika hivi. Then anamwaga blood. Kusabu alijua kwamba the only way out. Alijua kwamba there is no way Obed-Edom mabarikiwa. Ni servant of blood. Na amepewa the ark. Akainayo. David naye akajua hii siri ni damu. Na mimi nitakuwa na kanyaga step 6. Naweka damu. That's how I survive. Na akachukua kabeba nao. Na alikuwa amebeba ark vile ilikuwa inafaa kubebwa, si kama hapo bereni. Because of the blood. You are safe. Tunakupa sifa Jehovah God kwa wema wako na nguvu zako. Asante kwa damu uliyomwaga kwa msalaba. Hii damu ina nguvu, hii damu inaweza, hii damu inakomboa, hii damu inatenda makubwa. We are so grateful for this blood. Damu yako Baba inaongea mema juu yetu, inaongea maajabu juu yetu, inaongea uponyaji juu yetu, inaongea ukombozi juu yetu. Father, hakuna mtu ambaye ananisikiza hapa Jehovah, shetani hata mweza because of thy blood, mapepo hata mweza because of the blood, hawatakufa because of the blood. Tangaza Baba, hii damu ya msalaba
iliyomwagwa kwa ajili yetu imekomboa nyumba zetu, imekomboa watoto wetu, imekomboa familia zetu, imekomboa watoto wetu. Father, they are free because of the blood of the cross. They are free because of the blood of God. Hawatasumbuka usiku na mchana, hawatangangana na kazi, hawatangangana na doa, hawatangangana na maisha, because of the blood of God. Thank you, Lord. Damu ina nguvu, damu inatenda makubwa na maajabu. We celebrate you, Father. We glorify you. Unatenda na unaonekana. Katika jina la Yesu Kristo, tunaomba hata kuamini. Receive your victory because of the blood. Chochote kinakusumbua, receive the victory because of the blood. In Jesus' name. In Jesus' name. I love you people. Hii ni wiki ambayo tunaangalia mambo mengi sana ya msalaba, mambo mengi sana ambayo yamejificha kwa Bible. Tujaribu kuyachambua, kuyaangalia kwa undani sana ili tusaidike. Ivu kama hali pana ujokoka, na ungetaka tu uoshwe na damu ya mwana kondoo, nionyeshe kwa mkono wako hivi. Jesus Christ died for your sins. He is your substitution. He is your substitute. Are you there? And you want to receive him. Anakupenda. That's why he died for you. Sema Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini uliniosha. Na kuanzia siku ya leo, nimeamini ufufuo wako. Na nimekiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana. Asante kunikomboa na kuniosha. Katika jina la Yesu Kristo, nimeamini nimeokoka. Awa Baba wameokoka na watakuja kuokoka, na waombea nguvu. Natangaza kwamba Roho wako Mtakatifu anazidi kuwatumia. Unawatendea makubwa na maajabu. Father, ni viumbe vipya, ya kale yamepita. Unawaonekania, unawatendea makubwa na maajabu. Asante kwa kile Baba unafanya. Asante Baba kwa nguvu zako. Asante Baba kwa ukombozi. Pokea sifa kwa mwanawe ni mwenye haki. Baba, asante kwa kile umetenda. Katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Amen. You are born again, umeokolewa na damu ya Yesu Kristo. God bless you people. Thank you. Chochote kilikuwa kinakusumbua because of the blood kimeondoka. Asante watu ambao tulifunga last week. Hii wiki tunatoa gifti zetu kwa sababu on Sunday we'll be gifting watu ambao hawajiwezi. Gladest, thank you. So naweza tumia ya 0716-508-751. Nasema kwamba hiyo ni ya watoto. Hiyo ni ya fasting. Na kile unasikia kwamba hii Easter nitapea watoto ambao hawajiwezi. We'll be giving them. Maanake ni vyema sana. Manda the more tunazidi kuchambua Bible the whole of this week, I know kuna watu ambao wataona Mungu na dimension nyingine hawako wameona. The cross and dimension nyingine. Yeah. Tutaangalia kwamba how to use the blood and how to use the name. How to use the blood and how to use the name. Sababu watu wana mix up. Unakuta kwamba they use the blood in where they are supposed to use the name. And where are you supposed to use the blood? And where is... So tangalia haya mambo kwa undani sana. Hakikisha kwamba umefuata hii wiki yote tukiangalia about the cross, the blood, the death, the resurrection, all those things. Na najua kwamba I know ni ina maumivu sana. Sababu tukiangalia kwamba the thing stages Jesus Christ alinini, alifulfill the atonement, the day of the feast of atonement. Na tuangalie the stages of the how they were celebrating Passover, na vile alifulfill the Passover, the afkomen kale kama mkate, the afkomen kale kalikuwa kanakatwa twice, the afkomen kalikuwa kanafichwa kwenye grasi ya tatu, then katoto kanaambiwa kwamba kaende katafute, then imefungwa na linen imewekwa kwenye grasi ya tatu katafute, alafu kapiske gine ameacha. So haya mambo anaosa nina. Thank you kwa dinjo, kuna thank you Eunice Macharia, God bless you. Gladys Butter, thank you. Nimesema kwamba ile zile za ati Beth Karago nasema kwamba hii Bible
Bible tena imefanya nini? Bible ni nzuri sana. Hii Bible ni nzuri sana, by the way. So tutumia hiyo 0716-548-751 za fasting zetu, tutasaidia watoto nazo on Sunday. The whole of this week will be giving that, tunasaidia watoto, and we glorify God for that. Asante kwa wale ambao leo wametuma, na wale ambao wanasema kwamba pastor, mimi nataka nisimame na watoto. Yeah. Na watu ambao hajiwezi tu wanunulie, hata kuna kaunga kamoja au unga mbili, au unaweza sema kwamba nimnunulie watu unga mbili au unga moja. Hii moja. God bless you. Monica, Margaret, Tricia. Hiyo ni? Okay? Ali, okay. Okay, sawa. Ali, mwite tu hivyo. Mary, God bless you. Barikiwa sana. We meet tomorrow here as we go deeper understanding about the blood. Na ati. Veronica nasema kwa bae, pastor, weka nini? Weka hiyo number. So if bado una testimony, weka tu hapo, na bado tazidi kusoma as we continue, na tutabarikiwa sana. Ruth Wambogo, thank you. Patience Boru, thank you. Mama watoto, how are you doing? Praise God. Shalom, I love you so much. Nyinyi ni watu wa baraka sana. Tupatane tomorrow. Josephine na Maggie hapa. Miss Beth uko hapa umeingia tu saa hii. By the way, nyinyi mko watu wengi sana. Hawa watu zaidi ya 200 na huku juu. Si mnatoka tu na like. Na if auja subscribe, una subscribe mahali pale. Na Eunice, haya mambo ndio nachambua. Stay hapo. And this Sunday, by the way, tuko na Holy Communion. Get ready for Holy Communion this Sunday. Lazima tuko na Holy Communion this Sunday. Yeah, lazima tuko na Holy Communion this Sunday. Shalom. I love you.